Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena tukiwa katika kuchambua na uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayotokea huko duniani ama ulimwenguni. Basi tunajikita bado hapo Ulaya Mashariki, ambapo kuna vita, na vita hivi ni kati ya Urusi na Ukraine. Pamoja na kuwa kuna vita vingine pia vinavyoendelea maeneo mbalimbali, lakini kwanza niko hapo ili nikupe taarifa ya kile ambacho Vladimir ameendelea kushangaa. Vladimir Putin ameendelea kushangaa hasa zaidi ya awa NATO kwa kile ambacho wanakipanga, kwa sababu kama ulivyosikia juzi hapa, rais wa Marekani Joe Biden ameruhusu sasa kuwa silaha ambazo Zelensky anapewa ziweze kutumika moja kwa moja kushambulia ndani ya Urusi. Sasa haya ndio ambayo Vladimir Putin amekuja na kuyaongea. Akasema kiuwazi kabisa, ninashangaa sana general secretary wa NATO, kwa sababu kipindi wakati yeye ni waziri mkuu wa Norway, hasa yani kuna vitu fulani ambavyo tuliviongea na tuliweza kufikia makubaliano ambayo kwa muda huo, na makubaliano haya tuliyoweza kuyafikia, sina uhakika sana kama ameweza kutoka nje ya hayo makubaliano kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Lakini ameendelea kusema, sasa hivi anaongea huyu sasa general, haya ni maneno ya Vladimir Putin, kuwa anaposema kuwa walete silaha ili waishambulie Urusi, kwa sababu hilo ni jambo hilo haliwezekani, na angetakiwa kujua jambo moja, kuwa haya makombora ya masafa marefu hayawezi yakatumika bila wataalamu. Akasema kuwa, na hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ule uchaguzi wa mwisho kabisa ni kitu kinachojulikana kama flight mission, ambapo sasa yeye kitu alichokiongea amesema hii ina dili zaidi na wataalamu. Na ili uweze kupiga, yani mfano hii utumie silaha hiyo ya masafa marefu, ili kuweza kupiga, maana yake unatakiwa uwashirikishe pia wataalamu wa taifa husika. Sasa sema haya ni mambo gani ambayo wanayaongea, hasa kwa sababu pasipo uwepo wa wataalamu kutoka Ukraine na au watu hizo supplies zote kutoka huko Ukraine, maana yake watu wa hapo, wataalamu wa Ukraine, maana yake hiki sasa itakuwa kama hawatahusishwa hao watu wa Ukraine. Akasema kwa mfano ili jambo la kushambulia, labda tuseme, pia limebezi katika formula hii ya taifa lazima liweze kuhusika, taifa kama taifa, na waweze kuwasiliana na vile, yani kile kikosi ambacho kitahusika hasa kwenye taifa la Ukraine. Lakini sasa wao kama hawatahusisha, afu wataingia wao wenyewe, manake litakuwa ni jambo la ajabu, na hili jambo litakuwa halijaandaliwa na taifa la Ukraine, bali ni NATO ndo watakuwa wameandaa, au wale washirika wa NATO. Na akasema sasa huku Ulaya, maana aliendelea kuonya Vladimir Putin, ni kuwa Ulaya huku wana vinchi vidogo, lakini vinchi hivi ambavyo vina population kubwa, na wanatakiwa waweze kuelewa kuwa kucheza na Urusi ni kucheza na moto, kwa sababu vinchi vyao ni vinchi vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo hawatakiwi waendelee kufanya michezo ambayo wanaifanya. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo Vladimir Putin ameendelea kuyaongea katika kile ambacho alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Na amesema kuwa, maana kuna hilo tishio kama mnavyojua, na yeye Putin amesema sisi tunasubiri na tunaangalia na tunafuatilia kwa ukaribu ili tuweze kuona, kwa sababu chochote kitakachotokea karibu na Kharkiv, basi hilo jambo litachukuliwa uangalifu wa hali ya juu. Kwa hawa ndio manyang'ao ambao wameamua kuipeleka dunia kwenye, au kuifanya dunia kuwa ni uwanja wa vita, kuifanya dunia kuwa si mahali salama kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo kama ambavyo mmekuwa mkisikia au ambavyo tumekuwa tukiripoti hapa kwenye ukuu wa Mwafrika na channel zetu zingine, kuhusiana na watu wa Ulaya, kwa sababu sasa kijana wao pale Zelensky ameonekana kushindwa vita,
kupambana na Vladimir Putin, na wao wakawa wamependekeza kuwa sasa jambo la msingi au jambo la kufanya inabidi waingie wao wenyewe uko frontline. Alafu watumie pia, na Marekani tunaona lipeleka hizi nini ATACMS, ambazo ATACMS haya ni makombora ya masafa marefu ambayo yanaweza kupiga moja kwa moja mpaka kule ndani. Na mnakumbuka nyuma hapa, nafikiri kwa mwaka jana, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri zaidi, kuwa Zelensky aliwahi kuishambulia Moscow kwa kutumia hizi drones ambazo alikuwa amepewa, na drones mbili ziwahi kuingia kabisa pale Moscow pale, ambapo St. Petersburg pale Moscow, ambapo unasema zilipiga ikulu na zikaenda pale. Kwa hiyo wameendelea kumpa haya makombora ambayo ni ya masafa marefu, ambayo sasa ni jambo ambalo Vladimir Putin amekuwa akionya mara kwa mara kuwa kufanya hivi hawa wataendelea kufanya mgogoro uendelee kuwa ni mrefu, na mgogoro uendelee kuwa ni mkubwa zaidi, na mgogoro uendelee kutanuka zaidi. Kwa haya nafikiri, ndugu zanguni, mnaweza kuyaelewa. Kwa tupo kwenye ulimwengu wa namna hii, lakini bado ninawakumbusha kuwa huyu mimi ambaye namuitaga mwenda wazimu maana sasa maamuzi anataka kuyafanya sio maamuzi sahihi, huyu Emmanuel Macron, na yeye pia bado vile vile ameendelea kusema kuwa inatakiwa Urusi ishambuliwe moja kwa moja, manake washirika wa NATO waende pale. Lakini juzi hapa tuliona, kama wiki mbili hivi zimepita, tuliona kuwa jeshi la, yani wanajeshi kutokea NATO pamoja na Marekani, wanajeshi kama 150,000 walikuwa wanapelekwa upande wa Ukraine. Lakini hasa wasisahau kuwa Vladimir Putin yeye ana jeshi ambao wako active ni 500,000, alafu ana jeshi la akiba watu 800,000, na hawa wao wanapeleka wanajeshi 100,000 na 50,000. Lakini wakati mwenzao hapa sasa, ukiweka hawa 500,000 na wale wanajeshi wa akiba, manake jumla ana 1,100,000 na 300,000. Kwa hiyo vita ni mbinu, vita ni mikakati, vita ni mipango, inategemea ni nani ambaye anakuwa yuko mbele ya mwenzake au mbele ya muda katika kuwaza na katika kufikiri. Kwa haya ndio ambayo Vladimir Putin, mtaalamu huyu, ameweza kuyaongea kuhusiana na namna gani ambavyo, kwa sababu anasema katika masuala haya ya urushaji wa haya makombora ya masafa marefu, wanatakiwa wale serviceman kutokea pale Ukraine na wao waweze kuhusika. Lakini kama wao hawatahusika, maana yake hawa ni NATO representative ndio watakaokuwa wanafanya, ni wawakilishi wa NATO ndio watakaokuwa wanafanya hiyo kazi. Na hiyo Putin anaichukulia kuwa ni uchokozi wa NATO moja kwa moja kuingia kupigana na taifa la Urusi, hata kama hawataki kuongea. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea huko katika uwanja wa vita, ndugu zanguni, ambao mnaendelea kutufuatilia na mnaoendelea kutufuata hapa katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Tuendelee kuwa pamoja, na tutaendelea kuwaletea tena taarifa nyingine na nyingi zaidi, ili kuweza kujua ulimwengu wetu huu unaenda namna gani au uko namna gani. Asanteni sana.